tumfuate tajiri tumwambie tunataka kununua Costa. Kuna akili wewe. Asa Costa gani unapata milioni 20? Ndio used Costa milioni 40. Used inachokuponza ni unaniro yako ni mbaya. Wewe una loya nzopata. Wewe ukae Konda kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Unakuwa dereva kile ulichokipata ni cha kwako. Amonga. Kwani hiyo milioni 2? Nilipa 200 tu nabadilika kule mavazi. Yaani yote kinachokusumbua ni umasikini. Umezaliwa katika familia ya kimaskini. Wewe hauna ndugu hata mmoja kumumba 20. Ninao. Nani? Batuli. Batuli. Sikitu. Sikitu ule wa Azam. Ndio. Kakuchoka yule dada watu kila siku unaomba hela. Acha mimi nimpe 1,800,000 sasa, alafu nikupe 200. Ah, kama ni umesema mwenyewe 200. Aliyosema 200 nani? Yeye na kitu hiyo. Ila tunachukua hiyo. Wenzetu. Wewe na kukubali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama mfariki. Ukaige